Hello guys, welcome to Gary Tech Interior Design. Na leo tuko hapa tuko na two bedroom house pamoja na sitting room. So tumeshafanya piping work. Let's enjoy the video. Before ingie, utapata kuna socket hapo. I'm Chira. I'm trying to support Chira. Mimi nilikuwa naweka hii. Ukiingia hapo unapata hii socket ile that to serve hii environment of time watu wamekaa hapo watakuwa wanachaji hapo simu. Ukiingia hapo sasa ndio entrance hii ni corridor. Corridor ya kwanza hapa tumeweka hizi vitu tatu, mbili za kusave hii corridor na kusave security na pamoja na veranda ya nje na anything yenye wanaweza ongeza huko. Ukiingia huko, this is the sitting room. Kianza sitting room penye iko shamfanyia piping work. Tuko na hiyo socket huko. Ukiangalia kuna socket hapo juu yake tukaiwekea wall bracket. Na hiyo socket ika serve paka huko ile. And the other side tuko na TV hapa. So hizi pipes moja ya kuleta moto kwa socket na other one ya kuleta antenna huko. Pia tukamwekea socket ingine hapo chini na pia tukamwekea wall bracket. Hapa ni hizo inaitwa aje? Hapa ni hizo lighting kwa hapa fan switching zote hapa. In case weke gypsum provision to ready to sham provide. Huko ndio bedroom ya kwanza. Either visitors ama whichever room itaweka. Tukamwekea hapa switching point. I'm going to go to the house. So ni anaweza zima hapa ama washa hapo and then tukamprovidea socket hapo chini time ya kucharge anaweza charge. Na tukawaonyesha tukawaambia lazima tukorogee dirisha. Hii inafanya dirisha hiyo nyumba kuavoid kupasuka. Ukiangalia hata pia juu. Ukiangalia pia huko juu tukaiweka hiyo beam tena tukaikorogea juu. To withstand that weight ya mabati pamoja na ya hizo mbao. Hapa ni sisi consumer control unit of ya four way. Hapa kuna strapping pia. Ukitoka from corridor ukikuja kwa master bedroom sio lazima tena urudi kuwash kuzima huko. Unaweza zima hapa. Hii imeenda huko inaita itachukua kwa moto ya ku light cho huko. So ukiingia hapa hapa pia tukiona hapa tuliwekea mwekea wall brackets. Tunaekanga wall bracket kwa each corridors as in the face ndio ilete hiyo mwangaza vizuri. Ukiingia hapa sasa hapa ndio mali ya mechi. Hii ndio stadium. Hapa tukamwekea sockets hizi ni switching point pamoja na mali ya kuweka fan ya squeeze. Hizi fan zimekuja digitalize lazima ugongee battery. So sisi tunaanga haja ya kuweka battery itatonga cha kazi chafu. So tunapanga tunaweka provision yake mapema. Hapa ni socket. Even though we put a vacation in a sitting room, now have to come here with brackets. Hapa, come here to a strapping, come here to a neutral, come here to a security chain, and come here to a wall bracket, up with you. Huku kwingine ni choo. Hii ni choo tu, sasa tumeke, lesu mi kuhizate, tupo hapo, erinji ya tutilangajia, watu shafanya, nijaje, plumbing. Hii ni mali ya kuweka head, hiyo shower head, mali ya kufungua. Hapa ni tap ya maji, in case of anything unataka kujiosha, unaweza chota hapa maji. Hapa ni mali ya sink. Sink itakaa hapa. Hapa ni choo kwa hapa na float trap ya kutoa maji nje. So guys, venye unaona, imefanya kazi safi. Nini za phone you kutupea kazi. Tunafanya kazi mzuri. Kila now and then. So kindly guys, go back, subscribe, watch, like, share. Anything. Jaribu ufanye kila juu ya chini ufanye. Na ukiangalia niko na mai. Hii huyu hapa ndio jamaa wangu tunafanyanga naye kazi. Jamaa yes. Mkono. Huyo ndio mkono wako. Huyo ndio PA, personal assistant wangu. Introduce. Thank you so much guys for watching this video. My name is Brian Chishe.
also have a channel, though I don't upload video, the kind of video like this, but I'm also in these videos. Welcome to this channel, Gary Tech Interior Designer. Designer. We do a great job, as you see. So we are showing you from the start to the end. So sipo hatuko tunaonyesha the end peke yake. Unajua watu mnapenda kuona kitu mzuri tu. Hamtaki kuona anga behind the scene. So sisi tumeamua kuonyesha vile tunaanza, ndio inachukua anga process. So kama mko na kazi na kama mnataka skills, you can come here, go YouTube search Gary Tech Interior Designer. Tunaweza wauzia skills pia bro. Skills unaweza kuwa mko mbali, unaweza kuwa might be you are in US, as we can't reach there, we can sell for your skills. Yeah. So thank you so much for watching this video every day. Yeah. I really appreciate you are the returning subscriber to this channel. Thank you so much for being coming back to the video. I appreciate you so much. And if you are new here, consider subscribing, sharing the video, commenting and liking the video. I really appreciate, guys. Thank you so much. Okay, sasa wacha tuwafanyia exterior. Hiyo tulikuwa tunafanyia interior work. So, let's wacha naonyesha venye exterior work venye iko. Sasa hata ukiangalia hapa, bado even though is molding, ukiona venye nakaa hivi, unaona inakaa mbaya. Got a whole lot of meaning, I don't know how.
talk with you.